Moto! Baba, thank you very much. Asanteni. Baba, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Dadangu mama Aida Odinga ambaye amemsindikiza baba. Mimi nitakuwa mfupi sana kwa maneno. Kwa ajili mambo mengi sana nimewaambia. And I have been around for some times. Na nataka kuwashukuru kwa ajili wengi mumeanza kuona. Mimi nataka kushukuru kamati andilizi ya azimio la umoja. Because this is the first political organization to invite workers katika mkutano mkuu kama huu. Viongozi wengi wa kisiasa hawatofautisha association, cooperative societies, vyama vya kijamii na vyama vya wafanyikazi. Na mimi nataka kuwajulisha hivi. Africa, Asia and Latin America, Kenya ikiwa ndani, we attend our independence through the struggle of labor movement. Na mimi namshukuru sana Prime Minister. Yeye ana historia ndefu ya vyama vya wafanyikazi ulimwenguni. Na sisi tunakuunga mkono ama tutakuunga mkono kwa ajili unaunga kazi bora kwa wananchi wa Kenya. We will support you because you support decent jobs. Tutakuunga mkono because unataka kuprotect jobs. Tutakuunga mkono kwa ajili unajua hii karne si ya wilibaro. Na nikimalizia. Nataka kumalizia nyinyi. Mwaka wa 2014, I was the first person kuambia wa Kenya ya kwamba huyu kijana mdogo William Samoei Ruto ndugu wetu. Asante kiongozi. Na wachia hapo. Nataka kumshukuru my political party leader Gideon Moi kwa kufika hapa na kumjulisha kwamba. Asante sana. Kwamba just 1 minute. Nataka kujulisha party leader wangu. Mzee akiondoka nchi hii alisema tusikuwaje. Na nataka kukuhakikishia hatutakuwa